Apitia para ju. Apitia ju. Ama. Gari ilikuwa inatoka Mombasa ikiwa inabeba mafuta unrefined ya kupika ilikuwa inapeleka Mombasa Uganda. So wakati ilifika mali hiyo ikapata tire past ikaanguka. So hii mafuta ni unrefined na ningeomba wananchi wasiweze kutumia hii mafuta sababu itawaturu kwa njia nyingine ama nyingine. Haikuwa imefika process ya kumaliza kupika. So mafuta unrefined. So wananchi msitumie tafadhali. Mtu wameweza kutumia hii mafuta sababu watu wamekimbilia wamechota hii mafuta mali mepitia kwa mtaro waenda kuchotea mbali. Ningependa kama iko mtu yoyote ambaye ametumia mafuta aweze kwenda hospitali aweze kuangaliwa sababu akikaa anaweza kuwa maisha yake inakuwa ni hatari. Mimi naitwa Mr. Evans Mose, Deputy Speedy Kikuyu Sub County. Saa 12 ya kukua na watu wengi wenye walikuwa wameanza kuchota. Lakini vile masaa inaenda ikiendelea ndio watu wamekuja wakashota mafuta mpaka yenye ilikuwa imejaa hapa kwa mtaro naona ni kama yote imeisha. Na watu wamejisaidia nayo. Mtungi kaa 10. Watu waliaji wa hapa Gitaru na leo asubuhi tumenyeshewa na baraka. Tumesikia gari imekuja wakao serikali imetukalia kidogo lakini Mungu ameona kilio yetu. Kamua kutunyeshea baraka asubuhi gari ikakuja imeanguka
Na sisi kama wananchi hatuja kasirika sana ama tujalia juu hakuna mtu amekufa ama maumivu yenye imeripotiwa ya hali ya juu. Ingawaje tumechota tu mafuta, tumepata baraka mingi sana. Uta tunaomba wametunyima wakiamua ya mwagike yote, tunaweza ibeba yote. Wakiamua ilale, tunaweza ichukua yote. Tungeomba ilalishwe tena, tuendelee kuchota. Labda mnachota sababu ya hali juu ya hali ngumu ya maisha. Maisha ni ngumu. Sasa hii mafuta tungejisaidia nayo. Juunga iko juu, mafuta ndio hii, at least tungeuza hata mtungi moja ingine tutumie. Tupate unga na tukue na mafuta. Ni safi. Tutaichunga tu na tutumie mafuta hivyo na nguo.